Hey yo, mimi naitwa MC Migi aka Mr. Bri Bang Bang Bri Bang Bang. Ama ukitaka unaweza niita champion. Anyway, niko hapa kuambia about the newest product in town. Inajulikana kama Amtech 009 subwoofer. Hii ni ile mbaya isee, hii ni ile noma. Yaani ukiangalia hapa inakuja ikiwa 3-in-1. Ina wale watoto wake wa watatu hivi wa kutunisha matuta na manini, alafu kuna baba lao. Hey, you know what I'm saying? Inachukua USB, inachukua SD card, alafu mambo inakuwa tamu. So kama unanisikiza, hivi ndivyo tunavyofanya. Kimbia kabisa kwenye electronic shop yeyote iliyo karibu nawe. Sema kama unatokea Kisii, kuna duka inajulikana kama Kisimart, ukienda Semo, ukienda Hash, ukienda Matthew, yani hizo shop zote ziko na hii product. Go rush there, make sure you have it. Na kumbuka inapatikana kila mahali hapa Nairobi, Luthuli pale, Mombasa, yani Kenya nzima. Kama uwezi pata, we ni inbox, utakwambia vile tunafanya.